vitu wase sasa leo nimejiuliza swali, naweza fanya kazi Thika na nikuwe naishi Nairobi? Hiyo nimefanya video yake, utaiona tu hapo, hata labda nitaenda mbele ya hii. Sasa ni swali ni naweza kaa Thika na nafanya kazi Nairobi? Let's find out. Saini saa ngapi? Saini 8:20. Nafaa kuwa job Ngong Road saa 3. Will we make it? Thank you.
Thank you.
Exactly, of the money.